Basi ule mama wenyewe wote huko nje mpaka umegawanyika unaonekana kabisa. Maana yake nini? Wewe ni Msomali ulikosema shati. Mimi. Namuuliza kwa nini sauti ya chumvi ni sawa? Kwa nini unakuta chumvi ni sawa? Kwa nini kuna chumvi juu kuna chumvi na kwa chips? Kwa chips zipi? Yeye anasikitisha unajua nini kama wewe mtakatifu. Hapo kutoka nje au mama yetu atupeje afanye. Ni kila kitu nakufanyia nyie jamani. Ukimpenda huyu mtu mpenda na mimi. Lakini ukimchukia
nitachukia huyu ndio mchukia na mimi nitachukia kuliko hata tambarare kimara fazai tambarare kinaweza kukusaidia ukafuta ukafutia matope kwa hiyo kwa mimi nitafikia kama chukia kwa sababu unielewa. Chapo na chapo shule, unakuja kulia huko baraka. Sema la kale uchapo. Wewe anakupiga bila sababu. Muongo mkubwa. Unalio kosea wewe. Sijafanya chochote.
Kila siku wewe tu, kila siku wewe unapiga wewe. Yaani ni wewe kama unapiga kila siku. Mimi mlango nimechoka wewe. Wewe unataka kuchukua mabwana wenzako. Kaswa. Hiyo unasema kwamba kachukua mabwana. Sasa tutasikiliza mambo mengi. Anyway, tutakuwa dogo. Na mimi nakubaliana na hilo. Kwa sababu watoto wenzio wote wa shule wanapita kwa mkota. Eh? Sisi watu wazima tunapita kwa mkota. Watoto wote eneo hili wanapita kwa mkota. Kukubwa wewe. Baba, kila siku nakwambia hata tukunisikilize. Basi mimi naambia kachifu, naleta kazi. Mimi chifu na nani? Chifu Pascal hata kitu mwomope. Nenda kamwambie tena unachelewa. Nenda kamwambie kwa sababu zako. Hebu mwambie mpuzi mwenzio unaenda kukapigwa wote kubabu mjinga wewe. Sasa toka na bahati nzuri. Babu unakupenda. Utakuja kupigwa na vibwana mnapogombea. Ukapigwa chini ukavimba juu, mjinga wewe. Kesho tunapigia kuja kwa nyumba. Ndio tulia. Ndio hii bondo masha. Ha? Kitu gani ambacho kimepelekea mpaka mkapiga mdogo wangu? Ha? Sina kuuliza wewe. Kamuliza mdogo wako kwani tumempiga. Nasemaje? Wewe unaniambia vipi kubaka wewe? Mama! Mimi na kuongea na wewe hapa. Ni kweli. Familia yetu sipendi kuonea hata nikitafika kubaka wewe. Na mashina pelekea panga mbele tuzawa. Ah! Wewe? Ninyi mapiga tuzawa kwa mabosa? Eh? Ni mabosa ndio? Eh? Baba, sasa. Nipanda. Yeye ni baba mshime fama mabosa hivi. Eh? Ushame nini? Ninyi mimi mko tuzawa tunapiga piga wote sina maana yake. Eh? Yaani leo bado ushame mispendi mbaba. Ni ah. Ai niko somba, somba. Udoka. Ni kama mtu mpe. Niko somba. Inuka fasta wewe. Ainuka. Inuka fasta mpapo. Mpapo. Fasta. Inuka fasta wewe. Yo disipini. Mama. Mama. Yani afike anakupiga, yani maji anakuua usoke kafuruga, eh?
Eh? Mama! Mama! Haya tena mengine hayo nini tena? Mama Jessica kanipiga. Chisco. Eh, haya mambo nilikuwa ninadharau lakini ninaona kwamba Chisco sasa hivi sasa anaiandama familia yangu. Tuseme mafuta yako wapi? Mafuta yake uko kwa mama. Kwa hiyo huyu Chisco amedhamiria kuwafanya nyinyi ngoma eh? Na mkono. Yaani polini wanaogopwa simba, hapa tumuogope Chisco haiwezekani. Ni lazima kesho nini polisi. Mshike mwenzio mkono, afadhali ya wewe kuliko wewe mwenzio. Eh, jamani, lazima tuende polisi. Eh? Jamani, yaani Chisco amekuwa hana adabu hata kidogo. Unaweza kufanya hivi mchana na sisi tutaonyesha mchana. Wanajifanya wajanja eh? Chengo kaka. Kile kilichotokea jana. Historia. Kama una story au wana wewe waje hivi. Kije tu hivi. Soma mbwa. Wewe vipi? Ributo. Sali. Bora kama umechokachoka hivi. Bora ulivyofika. Hayo mambo yalikuwa jana. Usikwa jana kumkia leo hiyo ndoto niliyoota mimi. Ndio. Nimeamka nimechoka, yani mwili mzima uso uelewi. Afu sijui kwa sababu gani. Nimekwambia hapa sasa. Wewe na muda sikuni yote leo. Nimesikia sema ndio ile kawaida tu. Hiyo ndoto. Tatizo wewe salao. Ngoja. Ina maana tukanambia tulikuwa hapa wote sisi hapa ndo yametotokea mambo hayo. Mimi ni mwili niota mimi. Hicho sio cha kuuliza tena. Kali mambo ya jana ya tulapiga jana viungu vikatokea moto nini hiyo itakuwa hiyo itakuwa ni putu shanza mambo yako unajua kuamini ushirikina shirikina mimi sipendi toka jana uliongea ongea huko sio nini tumepiga hivi bwana sikii kale hakuna kitu chochote hizo ni ndoto tu usijidanganye rafiki yangu msijidanganye chengo rafiki yangu acha dharau chengo sikiza chengo hayo mambo madogo madogo na dharau wewe ndio tuletea matatizo sisi hapa ndio matatizo gani putu matatizo gani umeona matatizo gani cha kufanya shauriane tunafanya nini tujikomboe tumeshaanza kuota mandoto ya ajabu ajabu bwana mimi kama mnataka kupiga story au kama mnanifukuza niambie sasa mnapiga story ya ajabu ajabu sio mama ushirikina kijana mdogo na mimi mambo ushirikina unaamini kwamba kuna uchawi kingine na mimi kama kawaida zangu sasa kuchimbo ni salama na hicho ndio kinachofunza sisi kwamba mimi kama kawaida zangu leo tu mimi napiga piga kama sawa mimi mnaogopa nini bwana mimi najuta nimevunja ndio mevunja sababu niliona vitu vya ajabu. Gadwe! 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 Oa chengo. Jo, jo mara moja. Jo moyo wetu. Vengana. Kama unajitika katizi. Wewe huyu una matatizo. Acha Mungu anakuambia. Sema ndio mimi nimesikia kizangu ananiita. Gadwe! Kiliza na. Wewe uliputwa akuita huko ndani asijao usikie wewe pick yako mimi sisi. Ina maana usikie unaponiita. Acha wewe niende niangalie. Hilo bange. Hilo bange amewaikuta sio nzuri kabisa. Ngado. Oh, aliputu. Tengo. Tunaenda kwa tunaondoka ndo nini? Ah. Watu wengine bwana. Mtu anaita hapo sasa hivi afa naondoka. Ngadi. Wewe mzima? Ndio mzima. Kabisa. Ndio. Simamu kabisa. Kabisa. Umeanza kuvuta bange sasa hivi. Bange wapi wewe unasikia unavoniita? Wakuita mimi wewe mimi nisikie. Ukishanga upuuzi. Wewe. Wewe ukizungitia kama unaenda kunifanyia mambo mengi. Tupende kabisa. Pumbavu wewe. Maisha nyo amba mina isha ta siyaone.
Ngadu. Ngadu nini? Ngadu nini? Ngadu! Yangu yupo. Chengo yupo. Chengo. Chengo. Samapo. Rafiki yako. Kuna la. Sio kula na kufanya nini kidogo. Sio nimechoka choka. Vipi mbona unikana? Mimi sio kwa agwa na mimi mbuda yangu. Sio kama hivi ndugu yangu. Kwa sababu yuzi nilikuja pale. Kuja kuona mimi ndio. Bana nitoka sana nyoko shumizi mkangu mimi naelewa. Amna, ataka mizunguko unabidi kujitembeleani bwana. Mishemishe ndugu yangu, kama hivi ndio tunatembeleana. Sema karibu. Asante. Mama vipi jana? Ah, uko kwa masomo. Safi. Kama kawaida. Karibu, karibu sana. Asante. Sema nini? Nimetoka nyumbani hapo kwa ndugu zangu dukani. Mandazi, sema leo tacha ya asubuhi. Kama kawaida zako karibu mtu. Unakuja nisindikize bwana. Sikiza, unifanya vizuri sana lakini. Mimi nilifikiria kwamba leo ndugu yangu kafika tukamwelekea katika kaburi lake ngapi. Chengo bwana naye rafiki yangu. Angalia kule makaburini jinsi panavotisha flow ni ambe mimi leo niende makaburini. Nisikilize mimi rafiki yangu, yule rafiki yetu. Kwani tunamtupa kiasi hicho? Nimeshinda kwa mandazi nitaenda peke yangu. Yeah. Sikilize yule rafiki yako. Kumbuka mtu wa rafiki watatu asiwe mbakia wawili. Kwa sababu hivi baya mkaenda pale mkangolea mkaburi lake mkaliweka sawa umeona. Yule ni rafiki yenu yule. Sikilize rafiki yako anachokwambia. Tuna uwezo wa rafiki yetu ndugu yangu. Kama vitu ndoko nisikilize mimi. Kwa nini rafiki mwana mwana majeni pia naye akazika huko?
Uputwa! Uputu! Kuna nini huko nyanya? Uputwa! Wageni, wageni. Karibuni. Una upo? Nipo karibuni. Sasa kijiji kinakupendeza. Kijiji kinampendeza mtu mwana kwangu. Kama hivi hali kama hiyo. Tafanya aje ndo maisha yetu. Haya, vipi uko kwenu? Wazee wazima. Kwema lakini. Kwema kabisa. Chosha na. Mara. Ah, mbona sasa hivi? Ndio ile tulipanda ile. Ndio ile mbovu sasa tumechelewa kwa hiyo. Haya, lakini mimi naona tu bora mlipofika salama wanangu. Maana hapa kijijini kuna matatizo. Kijiji kina matatizo wanangu. Kijiji kimechafuka. Watu wanakufa, mambo ya ajabu ajabu. Yanayoendelea hapa kijijini. Sasa. Tukana nipa watu wakufa. Mambo tu ya ajabu ajabu, mambo shirikina shirikina, vijana wanapotea wakienda kuoga mtoni na vita fulani. Mizani mmefika salama. Moja mimi nende jikoni nikaandae chochote, mure kesho niondoke. Basi. Karibuni wanangu kwa jana nende jikoni. Sasa hivi. Aita sijui natoka. Mimi mwenye kwenda shambani hapa kanisa na kaka. Kuko mzima na shika na shemeji. Ni nini sasa hivi ni kama natisha. Tembea. Hongera Karume kwa utawala wako uliopita na pia mshawishi Rais Shein awaachie viongozi wa uamsho anasema Sefu Palestina watanga Tanzania. Ekipo, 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 ekipo.
biashara kwa mfano kama nitapata mfano wangu. Mimi hapa. Tulia kwanza. Mimi nilienda kisimani na mwenzangu. Tulipofika kisimani tukawakuta watu hao wawili. Wale watu wawili wenzangu wamemua pale pale. Watu wawili? Ndio. Wamemua? Ndio. Wewe ulikuwa na nani? Na mwenzangu Zai. Ulikuwa wawili tu? Ndio. Unaweza kunipeleka? Ndio. Basi. Wewe nisubiri, nisubiri hapa hapo, nisubiri. Haya. Nimewasikia muda mrefu. Wodi wote kwenye kiti nikaona hawa chakuja. Kumbe mmekuja na mambo mengine. Sikam na lingine. Karibuni. Asante sana mheshimiwa mwenyekiti mzalendo. Kwa kwanza kwamba napenda niulize kitu kimoja. Kwamba hivi haya matatizo ambayo yanatokea hapa katika kijiji chako, au yafahamu, au yasikii, ama hata kuyaona pia. Na pili, kwamba kuna faida gani ya mikopo panapokuwa na matatizo katika kijiji chako? Unajua sikii. Mimi naona kama unanielewa. Mimi naona kitakiji cha moyo kikufuata. Sioni kama kuna matatizo. Mwenyekiti, kuna matatizo gani hapo kijijini? Mwenyekiti, hii hapa juzi kuna kijana amefariki chengo kwenye mazingira ya kutatanisha. Ukija kuangalia sisi wote hapa baba zetu wamefariki kwenye mazingira ya kutatanisha. Hapo mwenyekiti unakalia kimya swala hii. Nimeshaelewa kusudi. Nimeshaelewa kusudi wewe. Kumbe huko ndiko mlikuwa mko mnakwenda, sivyo? Ndio. Kumbuka kumbe ndo kusudi wewe kwamba namaanisha kwamba hapa kijijini kuna uchawi, sivyo? Ndio, uchawi upo. Hivi nyinyi mimi nafuliza vitu moja. Msije mkanihukumu kwa vile mmenichagua kwa kura zenu, alafu tukaacha sheria tukaanza kupata mambo ya desturi na hivyo. Sawa. Hivi mnafahamu kwamba kanuni za katiba, yani sheria ya nchi na kanuni, mnafahamu? Ndio. Sasa nakuuliza ni swali. Sheria na kanuni kipi kipo? Mwenyekiti, hamna cha sheria, hamna kanuni. Hapa katika kijiji chetu uchawi umekithiri. Mimi mwenyewe mwenyekiti juzi nimetembelewa na watoto wa kaka yangu. Leo hii mmoja akatoweka kwenye mazingira ya kutatanisha hivi nikiwa nashuhudia kwa macho yangu. Baada mwenyekiti wewe mama sikiliza bwana, hebu nisikiliza. Sikiliza. Mimi nauliza swali, nijibu kwa pamoja. Sawa? Sheria na kanuni kipi kitu juu? Nijibu kwa pamoja. Sheria. Nafahamu? Sheria. Sheria. Sasa tuje tunataka kwa sheria kwa kanuni ambayo ina mimi hilo siwezi kulifanya. Uchawi haukubaliki katika serikali yetu na katika kijiji chetu. Ni mwenyekiti. Mimi mwenyewe mdogo wangu mimi mwenyewe nimekuwa katika mazingira hayo. Kwa hiyo utaposema mambo ya sheria sijui nini, sisi hatukuelewi. Sisi tumekuja hapa utatakuwa ulitatue ile tatizo. Umeona? Kwa hiyo wewe unaongozana na serikali.
Sasa kama ndugu yako amekufa sikafa kwa kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu wapi? Kazi ya Mungu wapi? Mwenyekiti, uchawi upo hapa kijijini. Uchawi unasumbua hapa kijijini. Haya mambo hayana ukweli, mimi nina ushahidi wa kutosha. Mnakumbuka juzi, huyu juzi mimi alinipata. Huyu mama huyu tunamuona hapa. Umeelewa? Akanichukua akanipeleka kisimani. Kisima cha bondeni. Wao siji kuna mtu siji amekufa, siji mwenzangu. Nimekwenda kule hakuna mtu aliyekufa wala nini. Mwenyekiti, wachawi wapo na uchawi upo hapa kijijini. Kwa sababu hata wachawi wangitokuona huo huo na tupo ndugu zetu kwenye mazingira kutatanisha tunawaona. Tungewaua. Kwa hiyo nyinyi mnasemaje kuhusu sala ya uchawi? Sisi tunataka kukumbuka ile tatizo. Sasa mimi nasema vipi ili kuondoa fitina ya hili? Tutatoa pia pomoni. Sawa. Tutatoa vijana hawa watatote huo hapa hapa. Waende kijijini. Sawa. Wakamlete mganga hapa ili huyo mganga aje kudhibitisha kwamba kweli kijiji chetu cha Muyuni kuna wachawi. Sawa. Sawa. Na ole wenu huyo mganga aje hapa afikia tena kuna uchawi kwenye kijiji cha Muyuni. Tutamshtaki moja baada ya mwingine. Wajinga. Wewe unafanya bwana. Mimi na shiriki kwamba ushirikina tunashirikina hauko. Sio vizuri namna hiyo. Kwa sababu ya kunichagua kwa ndio mnihukumu mnilete mambo ambayo hasio. Haya bana. Ushirikina hauko. Acheni mambo ya kusema. Acha kulima hapa mkapata maendeleo. Uchawi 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 utasaidia kitu gani? Acheni bwana mambo yenu hayo. Gani? Hazaka na kafiri. Vipi wewe Tony? Mimi nitashughulikia mimi. Sawa. Sawa mwenyekiti. Now.
Wale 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 chomia tunda.
Lankoma manga wana wale mwale chombi tunda ilo Lankoma manga wana wale mwale chombi tunda Lankoma manga wana wale mwale chombi tunda ilo Lankoma manga wana wale mwale chombi tunda Karibu, karibu, karibu. Una matatizo gani? Ndani mimi nina matatizo makubwa sana. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji cha Muyuni. Kijijini kwangu kuna shutuma ya uchawi. Kwamba wana kijiji wamekuja makundi kwa makundi nyumbani kwangu kulalamika kwamba kuna uchawi ndani ya kijiji chetu. Sasa mimi nikawa napinga hili swala. Kila wakija napinga. Lakini nilimiona nimevumilia nikaona bora nije nihakikishe. Nije kwako nihakikishe hili swala ni kweli. Ni kweli. Na mimi nilijua kwamba atakuja mtu hapa. Hilo swala nimeanza kulijua kabla wewe. Na usijali, utaona mbaya wako mmoja baada ya mwingine. Wala usiwe usiwe na wasiwasi. Mliosema kiringeni, mimi mwenyewe nimesikia. Jini manga bado mdogo, kazi yangu kutembea. Mliosema kiringeni, mimi mwenyewe nimesikia. Jini manga bado mdogo, kazi yangu. Aya we, kazi yangu kutembea, kazi yangu kutembea, kazi. Usiwe wasiwasi. Utanjua mbaya mmoja baada ya mwingine. Na mimi niko tayari kukusaidia. Wala usiwe na wasiwasi kwa hilo. Angalia hapo. Angalia hapo. Angalia hapo. Usiogope. Hao ndio wabaya wako. Hao ndio wabaya wako. Hao ndio wanaokusumbueni kwenye kijiji chako. Sasa mganga, utatusaidia jiji sasa hivi. Ni kazi ndogo sana. Usijali, niko pamoja kukusaidieni. Niko tayari kwa hali na mali. Mimi naomba nisaidie. Mimi nakuomba nisaidie. We Arabi Arabi Maulana tunaomba mwongozo Bwana. Arabi Arabi Maulana tunaomba mwongozo Bwana. Arabi Arabi Maulana tunaomba mwongozo Bwana. Arabi Arabi Maulana naomba mwongozo. Aya we naomba Mungu. Aya naomba Mungu. Aya we naomba Mungu. Aya naomba Mungu.